Joke bang. Za asubuhi mzee. Za asubuhi muulize jogo. Taarifa zako zote ninazo. Wapangaji wote humo ndani, wewe ndo unaongoza kuingia toileti mara kwa mara. Yaani umesafiri wiki hizi mbili lakini umerudi jana mpaka sasa hivi umeingia chooni mara 20. Vipi baba? Wewe nzi? Sungula? Panya? Mbuzi? Mzee, mimi nilikuwa nimesafiri. Yeah. Alafu wakati naingia humo ndani hatukuandikishana mahali kwamba kuna kuingia choo mara ngapi. Sasa unavyoniambia kuingia choo na jaza choo kwao nisiende chooni. Kwa hiyo kama ukisafiri, kwa hiyo umelimbikiza, umekusanya mzigo, hapa ndo bandarini makuja kushusha mzigo. Mimi sijalimbikiza, mimi nimelibaga ujue. Umelibaga? Nimelibaga. Aha, sawa. Nakwambia, gari ikija kuvuta, wewe ndo utaongoza kutoa hela nyingi. Na kama una hela, utasaidiana nao kuvuta. Hiyo hela naokupa? Ni ya nini? Ni vitu viwili tofauti, basi ungekuwa unakwenda kwa balance. Kuto mara 3. Lakini kuto mara 20, maana yake nini bwana? Mzee bwana usizungumze, ongea mada yako. Kitambi hakiwezi kuisha kwa siku moja hicho. Fanya mazoezi, usitegemee choo. Uko jimu. Uko jimu eh? Kwa ile ndio jimu ile. Sikiliza bwana. Mimi na wewe tulikubaliana kwamba ile hela utanipa baada ya siku mbili. Eh? Oh, kesho kutwa mzee wangu nitakupa hela. Lakini siku imefika umejisafirisha. Nikikupigia simu pekee, nikikutumia message ujibu. Yaani kama mwanamke vile alitumiwa nauli alafu kazima simu. Ndio choko unanifanyia. Kwa nini ninadaiwa? Mbona kodi yangu bado? Unadaiwa hela kodi? Kodi yangu bado bwana mzee bwana. Hadi ni deni uliniahidi kwamba kwenye kodi unanipa hela miezi mitatu. Basi nimejisahau, labda mambo yamekuwa mengi. Mimi nami binadamu pia na mapungufu yangu mzee. Mambo yamekuwa mengi. Sasa mimi huko mambo yamekuwa manji. Basi kiliza tusikosane bwana. Mzee unakosea sana bwana. Kama nakosea kama kuleni. Kwa sababu aliyekupa wewe ndio alioninyima mimi. Sasa sio kwa sababu mimi ndo nimenyimwa ndo ninyanyasike kwenye dunia hii. Sio kweli. Hatuishi hivyo. Wewe unataka tuishije lakini? Jaribu kubadilika. Unanyima raha, sisi kwa amani. Kama silipi kodi. Ya basi poa ngoja tusikishikaje. Kama mwanangu kiwa. Kama faza yeye. Poa. Sasa vipi mwanangu? Era sipo. Era ipo. Basi kamera ipo kaleti basi. Hivyo kishikaje blaza vipi? Ni mzigo wangu unao baridi barafu mimi nakugea. Sawa. Sisi kwangu hapa sio kwa kwetu hapa. Sawa baba. Na kuaminia mwanangu. Toa hela niletea afu ingia toilet. Nitapungua kwa siku moja. Niambia nipe siku ya mnada. Nakwambia letea. Tuanze kuzungushana mpaka tuanze kulumbana nitoe maneno makali ndio uingie kingi utoe. Na madeni kibao kwa mtani nadaiwa. Abdul niambie. Safi mimi na wewe. Niambie. Safi mambo. Poa mzima. Mimi mzima sijajua wewe upande wako. Afadhali nilivyokuona Abdul. Hivi Abdul, mimi nataka tu nikuulize kitu. Unashindwa kukaa na yule mzee wako kumuelekeza jamani, Maana vitu anavyovifanya huko mtaani ni vitu vya ajabu, vitu vya kitoto. Alafu ni aibu. Mimi na unavyoongea hivyo unakuwa kama unanichanganya. Kuna kitu gani kinachoendelea hapa mtaani? Au mzee wangu tayari kashamkopa mtu huko tayari madeni yanaendelea mtaani hapa? Yaani kiukweli mimi jana sijategemea kumuona yule mzee. Sijui amecheza kamari, sijui kafanya nini mpaka kaeka bondi simu viatu na kwambia hana anatembea peku peku. Abdul hii ni aibu. Ukizingatia familia yako inaheshimika. Yaani sijui hata niongee nini Amina. Ila kwenye swala la mzee sisi wenyewe tushaongea naye kama familia hususan mimi kama mtoto wake wa kiume. Pale nyumbani nishapigania sana kuongea naye. Lakini mzee wangu sio mtu wa kubadilika. Yeye ameendekeza kamari, sijui kubeti, sijui nini. Yaani kila siku pale nyumbani tunapishana kila siku na ugeni mpya. Mara kaja huyu anamdaiki, mara kaja huyu anamdaiki, mara mama kila siku anaongea lakini yule mzee wangu sio mtu wa kubadilika. Yaani kama mimi upande wangu Amina mimi sasa hivi nimesema nimemwachia Mungu. Mungu ndio mtu wa mwisho wa kumrekebisha mzee wangu. Hawezekaniki hata ukiongea naye habadiliki. Ila Abdul usikate tamaa kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume na yule ni mzee wako. Jaribu sana kukaa naye usichoke. Sawa. Alafu ukizingatia kamari ni dhambi. Sawa mimi nimekuelewa. Na pia hapa nimechelewa na wao ofisini. Kwa hiyo naomba niende. Mambo mengine tutaongea hata siku nyingine tukikutana. Basi sawa, haina shida. Nashukuru. Nitalifanyia kazi taarifa zako. Mimi bwana
mtu akinidai nakosa usingizi. Naweza nikapata fungunyulo, mafindo findo, wakati mwingine naweza kufa kabisa. Unajua Bara? Wewe rafiki yangu wa muda mrefu sana. Kweli. Na kitu ambacho nilikuwa nimekipanga mimi kukifanya siku ya leo ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Yaani light kama usingezileta hizi pesa kwa wakati, siku hii ya leo nilikuwa nimepanga kuja kuleta balala kutosha nyumbani kwako. Wewe ulete balala nini? Wewe umekaa na pesa yangu kwa muda mrefu. Na hii pesa mimi natumia kuendesha biashara zangu za bar. Lakini umeniumbisha mpaka kufikia hatua wewe unakaa kimya uniambie kitu chochote. Kwa nini lakini? Sasa ndo mpaka uje nyumbani. Na nilikwambia kabisa kama tunadaiana kwa hela za kamari, usije nyumbani. Please call me na kuomba. Kwa sababu mke wangu anajua mimi sichezi kamari. Wanangu anajua mimi sichezi kamari. Naomba usije ukaleta balaa nyumbani. Please bwana. Sawa. Mimi nilifanya hivyo kwa sababu mimi nilikuwa nakupigia simu sana. Simu zangu hupokei. Mara wakati mwingine nikipiga mara inaita ti mara haipatikani. Nikajua wewe umeshaniblock tayari. Wewe unadhani mimi nitafanya nini? Ndio maana nikaja nyumbani kwako. Wiki nzima imeenda balaa upo kimya. Mimi nitafanya nini unadhani? Ah, mimi siblockigi mtu akinidai, siblockigi kabisa. Alafu unanidai wiki moja tu nalalamika. Kuna watu wanadai mwezi mzima. Na walalamiki. Mitandao inanidai mimi. Na walalamiki kama unavyolalamika wewe. Sawa, lakini nikishaingia hasara tayari mpaka pesa zangu za mitaji yangu kuhusu baa nimezitoa kwa ajili ya kuwalipa Wachina. Haya basi tufanye nishalipa tayari. Shari, pa kwanza leo naye. Oya, dada. Hebu nige token 10 kwanza nikatesti pa. Bara unapituko sana. Ya wewe tatizo lako unaongea sana. Mpezo token. Nige 10. Cheki sasa mgodi utakapokuza. Haya baba. Si ndo ajira yako hiyo. Hi dubu. Are you okay? Mwa. Umenimiss. Toka jana hujaniona. Waje tufanye mambo baby eh. Umeona ninavyokuingiza? Naingiza vitu. Hizo. Ngapi hizo? Ngapi hiyo eh? 10. Upo. Ajuta. Natafuta hela ada tena. I'm coming. Kimya vipi? Ulisafiri? Eh, mama kidogo nilisafiri eh. Nimerudi jana jioni. Eh, vipi lakini? Ah, sisi tunashukuru tuko salama. Tuko salama kabisa. Eh. Ah, haina shida. Ila shemeji. Naona tarehe zinakaribia. Eh, nilionana naye asubuhi. Eh, nilimalizana naye lakini. Nilimpa kodi ya miezi mitatu. Ya leo. Eh. Eh. Nimempa asubuhi kodi ya miezi mitatu. Sida hivi. Sida hivi kabisa. Sawa shemeji. Hebu na shida. Aba sawa baadaye. Haya. Hapa ndugu yangu. Huyu leo sijui kuna nini. Lakini nimepiga mara kwanza nimekula. Lakini sasa nimeendaenda na nimeliwa zote. Kwa hapa kwenye ile hela nilokupa naomba unazime shilingi 20,000. Hiyo naijua hiyo ndugu yangu.
Unajua balaa, mimi swala kukwazima shilingi 20,000 siwezi. Mimi na wewe tumeshamalizana. Umeshanipatia kiasi changu cha pesa kinatosha. Kwa swala kukupa tena pesa mimi siwezi ndugu yangu hilo sahau. Baba umeendea shilingi 66,000 nimekuletea yote. Shilingi 20,000 naicheza hapa hapa napata hela yako na kurudishia pale wala siendi kokote. Tena sitaki madeni kabisa. Balaa, mimi siwezi kukupa. Hizo takia namba zao unazizungumza siwezi kukusaidia. Labda ambacho mimi nitakusaidia wewe. Ujapenda kupatia hata kreti zima la bia utakunywa. Lakini swala token hii ni habari nyingine kabisa. Sahau. Ni bia ya nini ule viwango unaujua? Ule viwango ndo huu mimi. Eh? Sikiliza. Nipe 10,000. Au nipe token za shilingi 10,000. Yaani 10,000 ambayo unaizungumza hata ingekuwa token za shilingi 1,000 kukupa wewe siwezi kwa sababu usumbufu ambao ulinipatia wewe imetosha. Yaani siwezi kuwa na imani na wewe tena balaa. Umeshanisumbua vya kutosha ndugu yangu. Sawa. Kwa sababu akija wa China wenyewe hapa balaa linabaki kwangu mimi. Balaa wewe mwenyewe unakuwa haupo muondoka zako. Yaani bia ndo nitakusaidia kukupa. Wewe pale hata utaambaye ufike kwako sawa. Kwa una roho mbaya sana. Sawa. Yaani duniani hapa kuna viumbe hai na binadamu. Binadamu kama sisi ambao tunaweza kurudisha madeni kwa haraka. Wewe ni kiumbe hai msumbufu una roho mbaya. Kelele na wewe. Kuna siku tutakutana nimelipigia shoka hiyo. Sawa. Kama uwezo huo unao kuja kunipigia shoka njoo pigia shoka. Sikia lakini uweza kusaidia mimi siwezi. Sawa ina noma. Usiguse mtu hapa. Nakuja sasa hivi. Ah. Naenda nyumbani kuchimbua banka langu na rudi sasa hivi. Sawa. Eh. Roho mbaya sana. Kuna nitimulia vumbi mdauti ya nini? Kwani vipi mama mbona leo asila hivyo? Naona leo mmeniamulia wewe na babako. Wewe unanitimulia vumbi, babako kanivuruga. Yaani ni mvurugano. Kafanya nini tena? Kibonge Maele ametoka zake huko safari zake si alisafiri. Ile alivorudi yule bwana kamdaka. Mimi tena naanza kujiongelesha. Eh, hey, kodi baba. Sio nakaribia. Kumbe mwanzangu kashachukua miezi mitatu. Yaani kaondoka zake. Hivi tabia ya babako kuchukua pesa miezi mitatu. Akirudi itakuwa na pesa kweli? Ila nitamkomesha. Yesa ajifanya mjanja. Pesa anachukua. Mimi anishirikishi siku hazijafika. Kama alikuwa na shida yote kwa nini siniambie mke wangu? Tufanye hivi na hivi na hivi. Tukanunua vitu tukaweka ndani. Ye pesa zote kaondoka nazo. Sasa asiporudi na pesa leo babako. Hilo balaa lake. Yesi Mr. Balaa. Sasa mimi Mrs. Balaa nitalifanya balaa jawe kuona. Mama unaongea tu lakini yule mzee wako akifika hapa hukoromi wala uongee. Na vile anasemaga kwamba yeye ndo kajenga hii nyumba matofali ya kwake kwa ndo anavyosemaga mzee wako. Yeye anakwambiaje? Nitalifanya balaa utoameni. Wewe niambie na kaa kimya sijui nafanyaje afanye. Balaa linahamia kwangu. Mimi ni mke wake na haki yangu. Unaona? Na mimi pesa sio kwamba mimi nikotaka mimi nikanunue sijui nguo, nikanunue vijora. Pesa kwa ajili ya matumizi yetu sisi. Yeye anachukua pesa anaenda kufanyia anavyovitaka yeye. Alafu sana sana anaenda kucheza kamari, mtu mzima kisheti huyo. Sasa leo nitamuonyesha. Ndombo wako huyo. Bana hebu acha kwanza kunitimulia vumbi nenda kaoshe vyombo. Kuni leo vipi mama? Mbona kama hivyo? Haya basi. Leo tunakula nini mchana? Ule nini? Nyumba yenu, pesa yenu mmechukua. Kamuzi babako, hajuana. Wewe unamtetea wewe. Sasa mtafurahia show leo. Simamisha mambo vipi? Oh, kwema. Ah, safi safi. Umependeza bara. Eh? Asante. Eh, hivi ulisema una uko IFM? Hapana, nishamaliza. Ah, ushamaliza. Mm. Ah, kwa sababu unafanya shughuli zako tu za jioni. Mm. Na kuona unatoka jioni unarudi asubuhi. Yaani uko faster faster. Nafanya biashara. Eh, kweli uko hoteli na maana hotel management au hotel tourism? Hapana. Na biashara zako ni za usiku tu. Mm. Ah, hiyo sawa sawa. Hapo nimekuelewa. Ah unavyoonekana uko very smart. Eh mwanaume yote akiona anasema hey, hivi ni mwanamke. Asante. Eh okay. Sasa sasa tusizunguke sana. Mimi niko na shida yangu moja kiukweli. Kama utanisaidia hii utakuwa umefanya jambo la maana sana. Nilikuwa na shida na laki moja. Kuna jambo langu nakwenda kuchezesha pale. Sasa imepelea 100,000. Kwa hiyo ndani ya siku mbili hizi inaleta kama 200,000, 300,000 mpaka 500,000. Inaweza hela ikarudi leo leo au kesho.
au kesho kutu au mtondogo. Hapana babangu, mimi sina hiyo pesa. Usinifanyie hivyo bwana. Eh? Ndio maana nasema hivi kwamba lazima nirudishe. Hiyo hela mimi sina babangu, samani kwa hilo. Sawa, najua una hela. Alafu unajua kwamba sasa hivi mafuta kula yamepanda bei. Elewa? Petroli imepanda bei. Kwa hiyo kila sehemu vitu vimepanda bei. Kwa hiyo hata pa nyumbani vile vile nitapandisha bei. Umeelewa? Ila kwa upande wako wewe, mimi sitopandisha bei. Nifanyie mpango wa 100,000 leo. Afu uone maajabu. It is a miracle. Yaani mimi kukupa hela 100,000 ni ngumu kwa sababu siwezi kukupa pesa wewe ikiwa mke wako hayupo hapa. Sasa utampa pesa vipi? Ajue kwa sababu mimi sometimes na mambo yangu, mimi kama mimi mtoto wa kiume. Yeye hayamuhusu. Kwa nataka nifanye mimi. Sasa ukinipa hiyo hela usimwambie yeye, mimi mpaka nitakapokurudishia. Ukimwambia yule ana kifafa yule, unamjua yule. Akidondoka hapo ti chini hamna mtu atamsogelea. Akipumua unayo. Lazima niwape pesa mkiwa pamoja kwa sababu mke wako ana mind mimi nikikupa wewe pesa. Kwani tatizo liko wapi? Mimi si ndo nimekuja kufuata hela. Eh? Na shida naye mimi na nimekuambia kwamba sio kama sirudishi, nairudisha. I will return your money before I get money. All right. Basi sasa tufanye hivi. Uh-huh. Mimi siwezi kukukopesha. Mm. Ila nataka tupeane pesa ili tulipishane kwenye hela ya kodi. Wewe si ninakudai miezi miwili? Mm. Na kuongeza pesa miezi miwili ina maana nikudai miezi? Miezi minne. Hiyo imekaa fresh tu. Miezi minne hiyo mingi. Eh? Tena hapo mama yako naomba usimwambie kitu chochote. Hata kama ikiwa katikati hapa mimi hiyo hela nikiipata ndio nitamwambia mwenyewe kwamba bwana nani alitoa pale. Sasa kumwambia mke wako hapo ndio unaponichanganya. Usimwambie baada mimi tena kupata hiyo hela nitakuja kulimbikiza ndio nitamwambia kwamba kama umetoa siku hiyo hiyo. Lakini kumwambia kwamba leo mimi ndio umenipa hela tatizo. Ina maana kwamba unajua mimi spend mnapogombana gombana pale ndani wewe na mke wako. Kuhusiana masuala ya pesa wa wapangaji mimi spend. Wewe unajua mimi na mke wangu kugombana ndio furaha yetu, mapenzi yetu. Tunapenda tuanzishe tibu lolote tutugombane, tutukanane. Kila mtu akalale kivyake fresh. Ila tusipogombana tunaumwa. Utamkutana naumwa. Mimi naona sasa hivi tuna siku mbili hatujagombana. Nimepata mafua. Kumbe. Eh. Ila ili usimwambie kama unanipa hiyo hela. Sawa mamangu. Basi sawa, ngoja nikakuletee. Au tunaenda wote ndani? Hapo tunza tu ndani, pembe tutakusubiri getini. Kama mke wako sasa kakaa hapo. Mimi sinajificha kwa hapa getini, wewe nenda jifanye na mambo yako tu. Unielewa? Kama unanichelewesha. Sikucheleweshi mamangu. Uruku mwezi huu ulipi? Na maji natoa. Yaani blaza dume la pwani. Mm. Jana mlendani kulikuwa na balaa. Wapi tena huko? Si pale ninapokaa. Eh? Ala? Balaa la hali ya juu. Unajua mimi nilikuwa nimesafiri. Mm. Niliporudi sasa, yule mzee nikampa kodi yake ya nyumba. Ala? Ya miezi mitatu. Alafu kumbe kwa yule dada wa jirani pale alichukua naye tena kodi ya miezi miwili. Mm. Ikawa kodi ya miezi mitano. Na asimshirikishe mkewe, akakaa kimya. Alichokifanya yeye akaenda kwenye kamari. Bo. Zile pesa zote uwezi amini zikaliwa. Yaani ugomvi wa jana ulikuwa ushikiki. Mke anaongea, mume anaongea. Ni balala hali ya juu. Mimi nimeshamchoka yule mzee kwa tabia zake za kipumbavu hizo. Jamani yana hitoba. Kwa wewe jana ulimpa kodi yule? Ya miezi mitatu. Na huyo bibie naye ampa tena kodi naye? Ya miezi miwili. Hapo unapiga miezi mitano hapo. Miezi mitano. Kwa jana alikuwa mtado yule. Eh. Mtamu yani alikuwa na mpunga mrefu. Yaani nimekuja kushangaa mkeo anakuja kusema kwamba bwana mimi sijapewa hata shilingi 100. Bo. Ni kwa nini hizo pesa usingenipa angalau hata mwezi mmoja? Ngambia mama mimi najuaje? Mimi mzee kanipigia simu tangu niko safari. Nataka kodi yangu. Nikamwambia na mzee mimi niko huko natafuta maisha bado hali tete. Oh bwana fanya mpango hata unitumie. Sasa namtumiaje? Wewe jana hiyo kodi ulimpa mida ya saa ngapi saa ngapi hivi? Asubuhi. Ah. Mimi nilimpa asubuhi tu kodi yake. Kwesha kazi yake. Kama yule basi kodi apewa asubuhi, wewe wampa asubuhi, sijui huyo bibie naye ampa asubuhi. Basi yule atakuwa aliwa mapema. Mapema sana yani. Kabla saa 7 yule aje kwangu. Mchana tu. Aje bwana mimi anza kunitia sound. Bwana dume la pwani, wewe swaiba, sijui hivi na hivi, nataka uniazime hela. Ah. Ha.
Ya nini? Namwambia wewe tena mimi nikuwasime hela. Unajua mimi yule bwana yule swaiba wangu. Lakini mimi yule hela siwezi kumkopesha. Mimi nampa tu. Hata yeye akumpa yenyewe haiwezi kuzidi 10,000. Sababu najua yule hawezi kurejesha kwangu. Yule athirika na kamari. Jamaa penda kamari yule. Yaani kama chakula. Bwana yule jamaa apenda kamari yule. Yule nakwambia apenda kamari. Kamari yoyote yeye yule ashiriki. Awe anajua, awe ajui, ajifunze papo kwa papo, yeye ni mradi ashiriki. Wakumbuka zamani kamari fulani hivi ya kukuangua hivi. Ilikuwa kuangua pale pale. Papo kwa papo. Angalia. Ah yule yeye acheza sana, hajaza vikaratasi ndani hivi. Itokeaga kamari moja tena waita jackpot bingo. Kulikuwa na dada pale anafanya pwim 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 pwili lili lili bingo. Ashiriki yule kila siku atiki namba lakini hola. Yaani afilisika. Sasa hivi tena aingia kwenye pool table. Wajua pool table ile yenyewe achezaga hivi. Pool table wao haijua. Najua. Eh sasa ile waekaga mipira hivi sasa hivi. Wacheza kamari ya kupanga namba huku, waweka huku, waweka huku. Kwa hiyo yule sasa yeye maskini ya Mungu toba ya lai hajui cheza pool table. Kwa kaaga pale asema hata mimi siwezi kukubali yani nione bukubuku hivi zaenda. Basi naye atafuta mchezo wake mule mule wale wakati wacheza hivi wapiga namba puu. Yeye angalia anambia sasa mimi naye natabili. Ile namba fulani labda atabili namba ya mbele sasa labda namba 10 au namba 7 asema ile namba 7 itaja kuingia simo hili. Wapingiana na mtu haitoingia simo hilo. Kama akila hewala akiliwa hewala. Yaani yeye limradi tu acheze kamari. Sasa yani mie inaniuma yule kuhusu kamari yaniuma. Natamani itokee siku bwana balaa aweze kuacha kamari. Lakini hamna mbinu. Twaomba kwa Mungu, hola, twaomba kwa Maulana, hola, twapiga goti twaswali, hakuna kitu. Ateseka tu. Sasa yule mzee ana matatizo gani? Kwa sababu mimi kashanifanya kibubu na yule dada pale ndani kamfanya duka. Kwa sababu haiwezekani ukitoka kwa huyu unaingia kwa huyu, kwa huyu unaingia kwa huyu, inakuaje kama maisha tunaotafuta zina kutafutia wewe tu peke yako mzee? Ala. Kwao kibubu. Ndio mimi na kibubu kwake. Na yule dada naye hawaduka. Basi yule kama hilo kibubu uvunje kibubu kile ili mtoe kabisa kibaki cheupe. Na yule kama duka laja kufilisika hilo. Yule mzee? Ah wewe si kibubu. Tuavunja kibubu. Na yule dada si duka la filisika ili mambo yawe sawa. Ila bwana ndugu yangu mimi nina wazo. Na hili wazo nataka tufanye kitu kimoja. Yule bwana aache kamari, asahau kabisa kamari na wala asiwaze kama kuna mchezo wa aina yoyote wa kulana pesa. Wewe, aishi kama watu wengine tu. Wasema kweli wewe? Kwa sababu ukiona starehe huwezi, hakuna budi kuachana nayo. Anayoyafanya ile ni starehe, inamfaidisha yeye mwenyewe, haimsaidii mtoto wake wala mkewe. Ah pia kwa Mola kama kweli yaweza kuacha yule. Wallahi mimi nakwambia, wallahi wa billahi. Kwa nini ni muongo? Basi hilo jambo jema kweli kama yule aweza kuacha hiyo kucheza kamari. Ah Mwenyezi Mungu atakuwa amejalia. Nifundisha kamari. Kama yupo ajitokeze dharani ili atambue ajue nitamfanya nini. Kila leo najiuliza swali, hivi ni nani amenifundisha kamari? Kama yupo ajitokeze dharani ili atambue ajue nitamfanya nini. Naichukia kamari ile karata. Karata kuita gari, chafuta tukuchafuka. Kwa monga kapewa gari, kanipandishia karata. Rape kapewa gari, turubani.